God is now fighting my battles. Back to the center. Para here, back to the center. Atiriri atimunywa na kiengei. Pagwa leo. Wow, kinya leo. Your time sasa. Oh, your time. No ni agitigire. Oh. Dari atigajo. Edi. Ah, kana baisi haya anyeta braki yake ndago kwa. Gai. Rei tai situraria. Koro yararia. Ee. Oje kedo koro yaraya na mia. Gai. Ana gwara gwu meta kwa muhiki agithi consecration. Ee. Ah, skali, aki meta koko kwa kwa. Wow, we ni mukora kona relationship nake. Ba kora kona yo. Wow. Kai ni ngoi katia we ugucoka okire ni gukiagire ta juni ni samariza relationship yote and now I'm free with my kids. I'm free to do what I want with my life. But kani dari utige herera gukwitimi detre yeah taru ku ko nyuma taru ndu tete wera mugi muno kiogora nyeki na they need me more than I need them. Yeah, so what I'm doing I'm just doing my things. Not fighting him na digeta kumu fighting. Hati de na need. Digeta kira kumu fighting toro. No na need kumu fighting. Eti kwa kumura kamia kano na mo kuire. Na ni toto ni ora ika ni ake ni mire eri. Roshi wa kahuji ni aka hata kuhuji ya. Roshi ni Saturday. Anyu wa kinya. Anyu wa kinya Saturday Roshi ni na kahuji ya. Kai. Wow. Kisi yote mumu wana hawa ya kwa mwure efi. Ake mwuti miya kwa nyo ite fagi. Rewe oyo joy. Joy ya nyo hali ufagi. Ile life. Na she's a lesbian. Life. Hata wabona haki anajua she's a lesbian. Kai. So nina kukire ugirete. He onadukai kukugeria. Anything. Wikishu igire girete re. Beni kala kwa kwa tiku idaga tu, ikala kwa joe tiku emwe. Eee. Akura ti stories, naongere ya poza uongo, kita kitu ni mkweli. Nani ni sensire ni the truth. Gutiri hede mkururi ya geari ya githe bakeu, that's just impossible. Akura kitu kururi ya nadanganya, wabi omenye kururi ya ni best friend yake, so gutiri uduwa toi. Eee. Na wadhi omenye kururi ya. Beni ya kekari ya roshi oma ni hati kururi ya kakora beni hare hari namura the namura ke and he'll be taken nowhere. I know. Nari nimura hara beni ya kire nimura ramu taitha kire dakae kuari ya nidadeka post damu ila akireki. Asa kuma JCM ya higori lori ni amde ni noni ikira beni udwati aigwe na igwe akuna mtu mwingine. Everyone knows. Unless niera ni demu era stop this gotire modo kya kimuira and that's why for the last 2 weeks ni memuondokea things have been messy ni kanakebe ni kumata tikana na beni 2 weeks ago kanika na those 2 weeks things are messy. They are on actually na ni joririe modo ngiraiga ngai I hope damate kuingiriria maundu ini maya akwirate tondu ngiaru moni kururia winamie we Kororia, stop this now. Kororia, no, ni aroa, dimo ya kwa. Ose ni mwaki, Kai, ni wadona. Na umanya, kororia diya kodogo wade na mwishiga. Kororia is a millionaire. Kororia, ena hinya mkiko kina peni, na ya nalitwa. Kororia has nothing to lose. Ya. Na umane yate ona peni niwe. Unona akirudisha kesho asubuhi? Benya karare muku akamuragana gutiko ndu agatwaro. Jesus ni ahorere mugo era beni dakae kugondu onori kwa ahorere tu akwera dira horo kijane mwa patron wa kanitha makajira please mwaririe no yageigwa awezi sikia mtu mwingine saizi amelewa kai na sai jenga ko ido sia hito na ri tari we ko uri ya ben egwake ekira fu ao beni wake kana mwe beni wake ona gasade peke yake kai atia wake na rajini kunyo maranyu kai no dakinyua kana ndu akanitha anyua na ndu akanitha ka kinyua nao yi ya na brada hu sino na sasa brada hu dam the only woman who is who has been there eh? Yeah but mean me on the case all those nonsense hizo stories inaongea baka za kurudisha masidezi yangu ni ishachukua masidezi yangu
Ke tondu no nori ahana utariho ni ninya ngona ni uragikoretwo kimunyitirira fiu. Angalia vile ameanguka at once. Niene nidira mugitagira. Yeah. I was protecting everything because we have a lot of secrets. Okone adotasi MP asiore. They couldn't fight him. Now atari marahurira thimu. All politicians are calling me because they thought I want a seat. And B, I don't want any political seat, you see? Yeah. Now they are calling me, they are telling me, dirigeshwo yote na shishia kegi turale kereje ciothe. Just caring. But it means they ne marare na dirigeshwo no matireta gucirekereje ndo bagiteyo giakwa. No. Now they don't care. Just you ni shadow. Just watch out. Kururia ni amakia. Pasa maudu mairu minati. Wakona ta maudu mawa de kaumba arwele mora gido ni nafikira ni uongo. Haiya, kiege yaga porwe wa iru minati. Ah, siyo, ya Illuminati ni uongo. Oo, oh, ninge ata mi ninge taka iyo. Lakini ya kuwa watu wawiri ni ukwezi. Wow. We hold a lot of secrets. Ni kunyamaza kuwa tunanyamaza tu hapa. Hii, afadhali kunyamaza. Katiri nani diyako muni nareu? But now, hiyo story ya Illuminati koruri ya meguza. Maudumatu mie jina maeko koni nakariga pati ya Illuminati itamariza kanisa. Watu watatoroka kabisa. I know. You know, Kingei may not feel the impact now, but with time, ataona moto. With time, ataya feel the impact. Na kamurage imire kanitha? Kakamurage na katuraga kuu? Murage niyo higire? And now I want to use Murage's wisdom, eh? An investor ziyo mtu wakushinda hapo kwa kanisa atikishinda hapo akifanya yu jinga. Yeah. Fellowship na all those nonsense. Mm. Now I want to follow Murage's roots. Yeah. The best. Unakuja church dakika kidogo unachomoka. Yeah. Sina shinda hapo. Investor mkani unakaa kanisa kutoka saa tatu baka saa kumi na moja jioni kama mtu wajua. Ah, that is uwari unekuwa hadu. That is a cult. It's a cult for real. Nani ya taa? Kumita kuwaship modo. So mi oregi uga atere, niye gireta na adhiri nige muno and I cannot talk. Yeah. Because we ora dute takani gaine shi ori digedo gire. Eee. So dhiyaluta kawiro shi odeho na mordu laluta kadeho na egai. Yeah. Na sinzi ni merelewa ina na, my dad is a reverend. Yeah. Adela ilo ina ne mvajeriko ministry. So digeda kia ugona kia ugeti ni tanta odo hale agidhiri nige godi la fio. Na nerehe deno kia gia yara imo visa ugo kururi ya kugaga. Ni afati kuimoda ageheo. Ii. Ni are umo. Ageheo todo wale. Ni agere kirita de mwaka imo. Oo. Wow. Wea kwedo waria na rere. Waria na mudo weto Pastor Charles wa Ashira. Akwa dikire maru wato doi matron. Ogyo na kanitha dogi umo. Arafu ri woka nituka menyori ya togeka wina goku. Exactly. Yeah, ukwedo aria na Pastor Washira na rilo karia nake ukanjira nigetha njinirire. Ngwati na ketano yako leto akihurira muno, unajua they are worried of the things, how things are going, eh? Yeah, mwiri aku heka buriki kanini ya guwite na guku. Do you know niko na burden because all pastors are calling me? Yeah. They feel ashamed. I'm the only one ule mera kwa utumakaiwa ni kwa higa nila. You know, mame nye nete maji rodore, mi kila anything ni kiembia bishop is final. Yeah. Ni kiwambia let suppose this pastor that is final. So all the ring, maudu ma umothe, they put every burden on me. Wow. Eh, mufa, bishop mda mata idalia. Musiao, ate? Tadu bishop doa kati musiao. Kwa nito siya kwa siya dhirare, siya kisha dhirare kwa kuduti, nitafefu dhirare kwa kumiempani ya kika kitu. I live my life, he lives his life. Yeah. Na mimi so that I can be free. Yeah. Wanewa adigere hili gire dahi katika niwe. Tika kuwela wea kwaza, wea unagotire kedu utari na kiyo badama. Wawudwa uhiro hau niki dhuri kene. Imagine. Yeah, you have a life. You can date anybody. Yeah, I have a life to live. Yeah. Do you have to live in my life? No. You have to change. I cannot drag you with those nonsense again. Yeah. Actually, I'm so happy for you. I thought you would make a charity under your name. I'm going to support you.
mimi nakusupport sana. Yeah. Yule na mwadu makwa, yeah, akifanya za church, afanya na huko. Yeah. Then ile kitu sasa inamsumbua after I left. Ana mwadu manama mkorete. Kai na mani, ina mani dago itekia. Nego dho kufiyo. Todo na diweshi ya weni ukietekira mwadu maya makinye haria makinye tera inao. Noona koroto inake. Hmm. Igeje kororia na post ya pere. Stop it, na itowe na hiyo ishe. Yeah. Lazima siwezi ambia kororia towe. Wow. Ben is fighting me after all the work I have been doing. Can you imagine after all the sacrifices you make it a kanithaini yo? What the hell? Nakwira tiri. Mm. Nenda rutire Ben kirafu. Mm. Nenda rutire Ben omaraya ine Ben are na aigeta ke. Eh. Wow. This is very sad. Mm. Penya de tara ginya ikita ikomi muthenya ngakiali. Eh. Ona yi? Mm. E unai kare agwa reda. He wewe distance na maudu maltodo no ni rera rumiro hau. Akiri tenginya arako thugumira we murume. Instead of defending me, ara defend demo tumi yake nego. Yeah. Now let the wife defend him. I know. Now he is on fire, let the wife defend him. If I was there and in Nigeria modified it, now let the wife defend him. Like they know how bara ni kishi yake na ku disrespect. Ni we bara ya do eta shi yake no shi. Actually ni we ben yana hego gitiyo ni ndo wakwa. I know. Yeah. Mm. Now tell us you are kafakarari. He's a billionaire actually, not a millionaire. Yeah. You are kafakarari jide. Move out of this rubbish. Yeah. Ara juri toroni dena ditori na nile ara premium bre. Eh. Do you know my church? Yeah. Ramu, I don't know. Hmm. Mutumi ya Simon Kabu Sara Kabu ara juri. Me, I have a very big name. Do you know where I fellowship? Hmm. Ramu, I don't know. Hmm. But your host makes you think that you have to shine because you are in the church. Yeah. Ara juri, just go attend the church service. Yeah. Walk out. Right. Ima mbozi ngini baka titazi liko kwa fellowship. That's not the yo siyo kazi ya boss ready. Na niyo ikarawe matroni wako ukane uko resigni? At the time I would resign because I cannot be able to do that. Na problem yake nere no one can replace me. Kutu mburu yake watakoni replace nake. Yeah. But with the time, staki kukwiti immediately, juni kikwiti immediately. Mm. Yeah, tani fight na wajia ya napenda vita sana. Yeah. And in the process of vita, biashara yangu itaumia. So Mr. Key, I have to be very wise. Yeah. So later, now that I had quit kwa mambo ya mapenzi, so di kuitete maudu maya magi mwode. I think that is why. Agejiyo horo wakara kuda akikoma the whole night. Kai. Una for the last two weeks. Hmm. Ikono beni niyakomete mahae ni maagoma. Ni ile tu unajikuta kwa umewewa. Uro wala liye mwodo difitale. Wakinya adoke ya ligoge. Uro wano nekomile. Juu na option ni hivyo sasa. Benda komaga. Wow. Nye doma agoruke. Nona mwana hapa are good wife. Mwana nyoshu ni dongima dubai ni totia lagia nake. Damu burokete kila mahali. Na giri huwa akureka oni supporti ya teatodo kia gai danye dete. Na neoye uguo. Takwe na terere. Nona uguta posile bishana karago. Anyari kije denyadaro. Mnyadaro kuna mwushu nene di ya kule wake. Denyadaro, ore tajuke na kidamu, gimwira kutide. Akijuri kwe na waru, kwe na miji, kwe na anyanya, gimwira kutide kidode zeta. Akijuri basi kuna vishunalesha, damu, ore peteka nyumbani misi yuko. Kwa kuigala wesi, tulandito wa zile safari paki korea. Nia dahi nyadaro, ura gilwane mwiritu wakajira, hee, nyokire eko uko. Ala. Yuka agitha bagi bi bedroom na ciana makejego bakabaga kuna ciana so mi ndira tukinigigwa safari park mina muona kwa camera sokio na watu iko bedroom yeah but awe nona wiki igire igithira ehangiti ne guthaitha na higoriro na mi nimeambia hadi soja itamfukuza kama umbwa staki hiyo jinga yeah eh hadi kida dije na matoro mauta hakodoro jurutio itiga gucoka guikie ngei we Sadia moto kina nijui noo ne mudu mwega. No, I'm back to the father of my kids. Yeah, that's good. Yeah. No menya dhuri meo irumuno reunige mwasho kano na kiege iri unige mumenane na the father of your kids. Oh, digete kira kademu kegu. Yeah.
Hapana, siwezi kubali. Unajua sasa atafuata umaki sasa mati yani mtumi yake complete wame hadi wakafile divorce kila kitu. Yeah. Ah, acha nikae na huyo tena ana drama hayuko online si mtu public figure. Yeah. Sasa hiyo hizo drama zote. Mhm. Sasa wewe uso moto ni yaka adoro. Hii kia game ya gudu kani ya fiyo fiyo. Ni ya gudu kia fiyo. So everyone go reach, who wana reach Bishop through mimi sasa. Wow. E mofa, mofa muda mota idhagia. Mofa muna tota idhagia noti muna taudu nake Bishop damoti kagiridia nona. Oh wow. E. Tadu mofa mwa hori ya koruria denoa ya dimu noni tako hori ya koruria. One call asha chukua. Yeah. Jona. Kai thank you niko muhoreria. Ai mana urumo ingi. No kai no riria agwetire nyina. Hau ne menyire bas. Ah, ne kire uru. Mm. Nasati kuruma mutu na mamwanya. It's very painful. It's very painful. Ati nyina he agwe irio ne iko beri ya ya JCM. How is that even true? Hmm? Ugo ni horo ama ne nyo muheaga irio. Maani? Wow. Ne gukiandika ugo niki. Ya naona ni mugoroki. Unajua yule jamaa yuko sawa size. The guy is ako depressed. Ni kama that is ako depressed. Guy. Alikuwa na kuandika andika. Wadumu mmoja kuruia andika ni mama. Guy.